Ya, jina kamili naitwa Idi Mobi Mfaume. Historia yangu ya mpira inaanzia Fanta FC pale pale Shinyanga mjini. Ile ilikuwa ni daraja la tatu. Baada ya hapo nikasogea Majengo FC, nayo ilikuwa daraja la tatu. Baada ya hapo nilibatika kuchezea timu ya mkoa wa Shinyanga Igembe Nsabo. Na katika mashindano ya Taifa Cup nilionwa na Toto Africa, ambapo ilinichukua nikawa nacheza kama timu B. Lakini baada ya hapo nilipandishwa. Nimecheza msimu mmoja, baada ya hapo nikawa nimechukuliwa Mwadui FC ambao nilirudi daraja la kwanza. Tukacheza pale tukaipandisha, lakini ilitokea mambo ya sintofahamu, nafasi wakawa wamechukua Stendi. Na timu ya Stendi kwa pale pale mjini wakawa wamenifuata, wamenishukua. Nikaenda nikawatumikia msimu mmoja, lakini msimu uliofuatia Mwadui FC walihitaji huduma yangu pia, kwa hiyo imebidi nirudi kuchezea timu ya Mwadui FC ambao niko nao mpaka hivi sasa. Ya changamoto ambayo ya kwanza ambayo naona ambayo nimekutana nayo ni kwanza washabiki. Washabiki muda wote wanahitaji uwe katika kiwango cha hali ya juu. Lakini katika masuala ya mpira tunaona hata wenzetu kina Messi, kina Ronaldo kuna kipindi wanakuwa wameshuka, lakini kwa washabiki wetu sisi hawalifahamu. Lakini changamoto nyingine ni kupata maumivu, ambapo kuna msimu yani msimu huu wakati unaanza nilivunjika mguu, nikakaa na POP kama mwezi mmoja, lakini nashukuru Mungu nikawa nimepona, nimerudi dimbani kama kawaida. Katika misimu yote ambayo nimecheza ligi kuu, mchezaji ambaye alikuwa akinisumbua alikuwa ni Okwi. Mimi napendelea sana ugali. Ya, timu ya taifa ni ndoto ya kila mchezaji ambaye anacheza katika ligi ya Tanzania, na naimani muda utafika kuipandisha Mwadui FC, japo kukatokea sintofahamu, lakini sikio ni kwa katika furaha sana. Ya, ni kutokukata tamaa, kupambana, kufuata yale ambayo tunakuwa tunaelekezwa na kuacha yale ambayo tunakuwa tumekatazwa na walimu wetu, kwa sababu mwalimu anachokuelekeza anajua kabisa kwamba hichi ni kibaya, hakifai, anahitaji ufike sehemu fulani.